Karibu sana kwa channel yangu O'Clock Africa TV niweze kuchambulia rumba, yani kibao ambacho kiliimbwa na mwanamuziki Billy Abel kutoka kule Demokrasia ya Kongo. Kibao chenyewe ni na K Nairobi anachomwimbia sistake baada ya kusikia kwamba sistake anateseka hapa nchini Kenya. Hey, wa Kenya nyinyi, acha tusikie maneno. Kabla tusonge mbele na kuomba bonyeza subscribe, like and share for more updates. Yani utapata uhondo zaidi baada ya kubonyeza kidude cha like kwenye simu yako. Na kuomba tu tafadhali unipe support niweze kukuletea uhondo zaidi wa rumba. Mimi napenda rumba, najua pia wewe mahali ulipo wapenda rumba. Na kupenda pia na kulumbutovu. Yani nakupenda sana. Twende kazi. Kibao ni na K Nairobi chake Billy Abel akimwimbia sistake, sistake kwa jina Dunia. Twende kazi. Yani anamwambia, I heard that you have been treated badly in Kenya. Na yoki nzambi mutindo ya mpasi banyoko liyo. Yani Billy Abel anamwimbia sistake banda ya kusikia ni kama anateseka hapa nchini Kenya. Anamwambia, yaka pembeni nasalise wayo ya Motema. Yani anamwambia kwamba, come close in my heart, Motema is the heart, I'm still yours. Twende kazi. Nani? Anamwambia, we grew up together, we are used to each other, Dunia. Sistake kwa jina Dunia anamwambia, yani tulikulia pamoja, tunaishi pamoja, tukaishi pamoja, tunafaa tuendelee kuwa pamoja yani. Anamwambia, tova ndipo mwana kimoninga na miso ya mama. We started our friendship since childhood under the care ama under the eyes of our mother. Yani walikuwa wakiwa pamoja wakiangaliwa na mama yao. Tafadhali na kuomba tu na kukumbusha ya kwamba usisahau kusubscribe kwa channel yangu O'Clock Africa TV pale YouTube, na kwa pia Facebook unaweza mnipata kama Pila Murungi Kiramira, yani Mzito Pila. Aha, twende kazi. Kibao na K Nairobi, I hope you are enjoying, dugu ama dada yangu. Twende na tuzidi kujipa raha. Rumba ni tamu yani. Ha? Nakupenda sana kwa support yako, na nazidi kukuomba uweze kufuatilia O'Clock Africa TV kwa uhondo zaidi. Next tutakuwa naye Madilu, na pia tutakuwa naye Franco nikikuinterpretia, nikukupa interpretation za nyimbo zao hawa wanamuziki watajika wa kule Kinshasa, yani Demokrasia ya Kongo. Twende kazi. Anakuja na anaweza kumwambia kwamba, nakuja Kenya wewe kukuchukua, nakuja Kenya kukusaidia wewe Duni. Duni ni sistake Dunia. Mhm, twende kazi. Thank you.
Nimesema ya kwamba harambee ilikuwa slogan ya mtukufu Rais Moi. Wale wanaomjua, alikuwa mchapakazi na mwenye yani kupenda wa Kenya. Alitudumia kwa miaka 24, Mungu amweke mahali pema anapoweka waja wake. Twende kazi. Harambee, kwa wale wa siku hizi, harambee ilikuwa slogan ya mtukufu Rais Nyayo. Kama unamjua Nyayo wewe, maziwa ya Nyayo ndugu yangu, ah, yalikuwa matamu kweli kweli. Harambee Nyayo. Bila kusonga zaidi na kukumbusha usisahau kusubscribe kwa channel yangu yani O'Clock Africa TV, nikupe uondo zaidi wa rumba ndugu yangu ama dada yangu au vipi au sio, niinue nikuinue. Kama una enjoy pia wewe nifanye ni enjoy, tuingiro hiyo channel pamoja yani iweze kukua. Let us make this channel grow, let us subscribe, let us like, let us share this rumba. Anasema hivi, anaweza kumwambia yani, I am on my way to Nairobi to help you Duni, yani dunia, lakini anamuita in short form Duni. Kama mimi kama naitwa Daniel, naweza niita Dan. Twende kazi. Duni ni sistake. Yani anamkujia aweze kumsaidia Duni, anarudia mara instruments ni kali kali. Subscribe twende kazi, nipe like na uweze kushare. Unaweza pia comment ama uniombe kibao. Unaweza subscribe na comment, na pia unaweza comment ukiniomba kibao ambacho unapenda cha rumba, na bila shaka nitajitolea na niweze kukufanyia hicho kibao, na bila shaka utafurahia. Next tutaingia kwake Madilu, wanaompenda Madilu na Franco, mko next. Twende kazi. Yani anaelekea kumalizia akimwambia bado ya kwamba I'm on my way to Nairobi, yani to help you Duni. Dunia ni sistake ambaye anataka kuja Kenya na aweze kumsaidia amrudishe pale demokrasia ya Kongo pale Kinshasa. Wasikiaje? Uhondo mtupu. Twende kazi. Nakupenda sana na kuombea Mungu pia aweze kuendelea kukuinua. Asante sana kwa kusikiza na K Nairobi kibao chake Ambilia Bell. Nashukuru sana, nafikiri umeweza kuenjoy kabisa. Ila pia usisahau na kuomba tu ya kwamba uweze kusubscribe kwa channel yangu ambayo ni O'Clock Africa TV kwa uhondo zaidi. Na kulete uhondo, sitakufeli. Thank you so much. God bless you. Next, nakuletea chake Franco, yani kibao ambacho aliweza kuimba kama ameugua akiwa mgonjwa, na kwa kweli wakati huo inasemekana aliweza kukonda sana huyu Franco. K
Kibao chenyewe ni le rumors, yani watu walikuwa wameongea rumors ama mshene, wa Kenya wanaoita mshene rumors, yani wakaweza kueneza mshene sana eti Franco ni mgonjwa, naye alikuwa anaomba tu siku moja atakapoweza kupona atakuwa anaenda kwa kila nyumba, kwa mtu kutoka kwa mmoja kwa mwingine, anamuuliza, eh, ndugu yangu, mbona ukaongea za kwangu, eh, mbona ukaongea maneno yangu. Aliomba tu akipona ataweza kufanya hivyo, ila kwa bahati mbaya Franco hakuweza kupona. Yani the king of rumba, tutamsikiza next na nitakuelezea zaidi kibao chake Le Rumors, na kuomba uweze kusubscribe, keep tuned to O'Clock Africa TV for more rumba updates. Na kupenda sana, pia wewe nipende, uweze kusubscribe pale, na Mungu ataweza kuinua. I love you so much. Nice time and all the best as I bring back to you Le Rumors by Frank.